Assalamu alaikum wa rahmatullah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ایک دنیا دار شخص کو جب یہ کہا جائے بسم اللہ الرحمن الرحیم حلیفہ متکوفہ یدہ اللہ تعالی ابن اسل عزیز anasema kwamba mtu wa dunia akiambiwa hii kwamba ikiwa ucha Mungu upatikane ndani ya mtu basi anaweza kupata neema zote za dunia. Kwa kusikia hii yeye lazima atasema kwamba haya ni mambo ya ufedhuli tu, hayana uhakika. Hii inasemwa kwa ajili ya kukusanya watu kwa ajili ya dini. Azuru anasema kwamba hii pia ni sahihi, kwamba siku hizi kwa jina la dini watu wengine wanasema maneno ya aina hii, na katika kusema hivi wanakuwa na masilahi yao ya binafsi. Wao wenyewe hawafuati ucha Mungu, wala wafuasi wao pia wanakuwa na ucha Mungu. Lakini dhidi yake tunashuhudia kwamba manabii na jumuiya zao, wale ambao wanafuata mafundisho sahihi ya dini, wao wanajua vizuri kuhusu ucha Mungu kwa kuishi katika dunia hii, na kwa kuwa na hali hii kwamba wanafanya biashara au kazi ya dunia, wao wanatafuta ucha Mungu na wanafuata ucha Mungu katika maisha yao. Mimi napokea barua mamia na mamia ambamo ndani yake wanaeleza, wanajumuiya wanaeleza kwamba Mwenyezi Mungu ajalie kwamba sisi na kizazi chetu kifuate ucha Mungu. Mabadiliko haya bila shaka yalipatikana kwa kumpokea Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kwa sababu ya kufuata au kutimiza ahadi ya baiyeti yao. Haufu hii ya Mwenyezi Mungu iliwafanya kwamba wao hawajali kuhusu vifaa na vitu vya dunia, lakini wao hawakunyimwa neema za dunia. Mwenyezi Mungu anawajalia manabii wao pia kwa neema zake. Anawajalia wafuasi wao pia neema za dunia ambao wanafuata mafundisho sahihi ya dini. Baadhi wakati usumbufu wa muda unapatikana,
lakini baadaye fadhila za Mwenyezi Mungu zinashuka na hali inarekebika inaboreka. Vile vile mcha Mungu hapotezi mali yake, na kwa sababu ya kuwa na tabia hii, yeye akipata usumbufu anaweza kusimama kwa imara, na akipata neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya hii. Kisha yoyote Mwenyezi Mungu anampatia hata kama ni kidogo, yeye anakuwa na tabia ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na wakati mtu anapokuwa na tabia ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, katika hali hii Mwenyezi Mungu anampatia fadhila zake zaidi. Na kwa kuona fadhila hizi za Mwenyezi Mungu, mwaminio mkweli anakuwa tayari kwa ajili ya kujitolea katika njia yake. Na hivyo ndivyo anafanya katika zama hii. Madhumuni hii wanajumuia wanaelewa kweli kweli, ambao wanajua kuhusu zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vile vile wanajua kuhusu zama ya Sayyidina Ali sallallahu alaihi wasallam. Hadhrat Muslim radhiyallahu ta'ala anhu kakueleza kitu hiki, anasema kwamba angalieni Mtume sallallahu alaihi wasallam alinyanganywa vitu vyote, na vile vile masahaba pia walinyanganywa vitu vyao vyote, lakini dhidi ya Mwenyezi Mungu wao hawakujali kuhusu kitu chochote. Hatimaye Mwenyezi Mungu aliwapatia kila kitu walichokitaka. Vile vile Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia aliacha kila kitu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Na licha ya kuwa na hali hii kwamba katika familia yake alikuwa mrithi wa nusu ya urithi, shemeji yake ambaye baadaye alijiunga na jumuiya, wakati alipokuwa si na jumuiya, alikuwa akiona kwamba Sayyidina Ali sallallahu alaihi wasallam anakula chakula bila kufanya kazi, Sayyidina Ali sallallahu alaihi wasallam alikuwa na usumbufu, alipata usumbufu, lakini Mwenyezi Mungu alimpatia neema zake zote. Sayyidina Ali sallallahu alaihi wasallam ameeleza hali yake hii hivi katika shairi yake moja, kwamba lufazatul mawaid kana ukuli wasirtul yawma mit'amil ahali, yani kulikuwa wakati nilipua nikila vipande vya kula, lakini sasa Mwenyezi Mungu ameniwezesha na amenijalia kiasi hiki kwamba watu maelfu na maelfu wanakula katika meza yangu. Siku hizi imani ya Ahmadiyya inaongezeka kwa sababu ya hii, kwamba tunapoona zama ya mwanzo wa Sayyidina Ali sallallahu alaihi wasallam na zama yake ya baadaye. Kwa kueleza hali yake zaidi, Hadhrat Muslim radhiyallahu ta'ala anhu ameeleza hivi kwamba Sayyidina Ali sallallahu alaihi wasallam alipozaliwa, wazazi wake walifurahi kwa sababu ya kuzaliwa kwake, lakini alipokuwa mkubwa kidogo, na wakati yeye alikuwa hajali kuhusu dunia, kwa kuona hali yake hii, baba yake alikuwa akisikitika sana kwamba mtoto wetu hafanyi kazi yoyote. Hadhrat Muslim ameeleza tukio moja ambalo nimeshawahi kueleza, kwamba singa moja alimwambia Muslim kwamba tulikuwa ndugu wawili, tulikuwa tukimwendea Hadhrat Mirza Ghulam Murtadha Sahib, baba wa Sayyidina Ali sallallahu alaihi wasallam, na wakati fulani baba Sayyidina Ali sallallahu alaihi wasallam alimwambia baba yetu kwamba wewe unamwendea Mirza Ghulam Ahmad umweleweshe na umwambie kwamba yeye afanye kazi. Kwa hiyo singa anasema kwamba sisi tulipomwendea Mirza Ghulam Ahmad Sahib wakati ule, na tulimwambia kwamba baba yako anasikitika sana kwa kuona hali yako hii, kwamba wewe hufanyi kazi, na anasikitika kwamba mtoto wake mdogo atamtegemea kaka yake kwa sababu huyu hafanyi kazi. Kwa hiyo umwambie kwamba yeye afanye kazi katika maisha yangu.
mimi nafanya juhudi kwamba yeye apate kibarua nikifa, yani baba Sinama alayhi salam akasema kwamba nikifa basi yeye hatakuwa na njia ya kupata vyakula. Al-Muslimu anasema kwamba yule singa singa aliniambia kwamba sisi tulipomwendea Mirza Ghulam Ahmad Sahib na tulimwambia kuhusu habari ya baba yake na kuhusu hali ya baba yake kwamba yeye anasikitika sana kwa kuona hali yake, na tulimwambia hii pia kwamba Mirza Ghulam amesema hii kwamba nikifa Mirza Ghulam atafanya nini kwa sababu hafanyi kazi. Kwa hiyo huyu singa singa anasema kwa nini hukubali kauli na amri ya baba yako kwamba ufanye kazi, wakati ule baba wa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafanya juhudi ya kupata kibarua katika kibarua na mkoa wa Kupurthala iliamua kwamba atamchagua Mirza Ghulam Ahmad kuwa ofisa wa elimu. Na singa singa anasema kwa nini wewe hukubali, tulimwambia Hasan alayhi salam kwamba kwa nini hukubali kauli ya baba yako. Kwa kusikia hii Mirza Ghulam Ahmad akasema kwamba baba yangu bure anasikitika kuhusu mimi, yeye hatakiwi awe na fikra kuhusu mimi, mimi nimeshakuwa mtumishi wa yule ambaye nilitaka kuwa mtumishi. Kwa hiyo singa singa anasema sisi tukarudi na tukamwambia Mirza Ghulam Ahmad yoyote aliyosema Mirza Ghulam Ahmad. Mirza Ghulam Murtaza sahab akasema kwamba ikiwa yeye Mirza Ghulam amesema hivi basi ni sawa kwa sababu yeye hasemi uongo. Hadhrat Muslim anasema kwamba hii ilikuwa mwanzo wa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mwisho bado haukufika, lakini mwisho wa muda ulionekana ilikuwa hivi kwamba wakati wa kifo cha Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam watu maelfu na maelfu walikuwa tayari kutoa nafsi zao kwa ajili yake. Kisha Hadhrat Muslim ameeleza shairi lake kwamba lufazatul mawaid kana ukuli wasirtul yawma mit'amul ahali, yani kulikuwa wakati nilikuwa nikitegemea vyakula vilivyoachwa na watu, lakini sasa hali yangu ni hii kwamba mimi nawalisha familia mamia na mamia. Hadhrat Muslim anasema kwamba mwanzo wa Sayyidina Muhammad sallam ulikuwa mdogo, lakini mwisho wake ulikuwa kubwa kiasi hiki kwamba pamoja na wale walikuwa wakifanya kazi pale, watu takriban watu 200-250 walikuwa wakila chakula katika meza ya Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna shaka kwamba Hadhrat Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa mrithi wa nusu ya urithi wa baba yake, lakini ilikuwa desturi wakati ule kwamba mtoto ambaye hafanyi kazi yeye, yule mtoto ambaye anafanya kazi alikuwa anahesabiwa mshirika katika urithi, lakini yule ambaye hafanyi kazi alikuwa hahesabiwi kwamba yeye ni mshiriki katika urithi. Watu kwa kawaida walikuwa wakisema kwamba yule ambaye hafanyi kazi yeye hawezi kupata sehemu katika urithi, na mtu yeyote alipokuwa akija kumuona Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akimwambia shemeji yake kwamba apike chakula, yeye alikuwa akisema kwamba huyu anakula bure, hafanyi kazi yoyote, lakini anakula chakula bure. Kwa sababu ya hii, Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimpatia mgeni chakula chake na mwenyewe alikuwa hali chakula au alikuwa akila dengu daria. Hii ni Hadhrat Muslim anasema ni kudra ya Mwenyezi Mungu kwamba yule shemeji yake ambaye alikuwa akimuona kwamba yeye hana heshima, baadaye akafanya bayet kwa kunipitia mimi, ili muradi kazi yote inapofanywa kwa amri ya Mwenyezi Mungu, mwanzo wake baadhi wakati hauonekani, lakini mwisho wake inakuwa ya aina hii kwamba watu wanashangaa kwa kuona mwisho wake. Hazuru anasema siku hizi pia tunashuhudia kwamba si katika Kadhian bali nje ya Kadhian, katika nchi mbalimbali za dunia, langar ya Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam inapikwa, chakula kinapikwa. Wakati ule labda katika tanuri mbili tatu chapati ilikuwa ikipikwa, lakini leo sisi tunaona kwamba katika nyumba ya wageni kuna plant ya kupikia chakula chapati katika Kadhian Rabwa hapa London pia.
chapati malaki na malaki inapikwa wakati mmoja kwa kutumia plant hizi. Hapa wakati wajasasalana, mpango wa kupikia chakula uliofanywa ni kubwa sana mwaka huu, kama nimeshawahi kueleza katika hutuba yangu ya juma iliyopita. Waandishi wa habari wengi walikuja, wao kwa kuona mpango wa langar, yani chakula, kupikia chakula, waliathirika sana. Mwandishi wa habari mmoja, wote walipenda chakula, chapati ilipikwa katika mashine, lakini mwandishi wa habari mmoja alitaka kula chapati, alipewa chakula akala, na akasema kwamba jeme naweza kupata zaidi. Mwanajumuiya ambaye alikuwa pamoja naye akasema kwamba ule kadiri unayotaka kula, kwa sababu hiki ni chakula cha Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haikipungui. Hazuru anasema ilikuwa wakati kwamba mgeni mmoja alikuwa akija, na Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimpatia chakula chake, na mwenyewe alikuwa hali chakula. Sasa angalieni hali ya siku hizi, kwamba katika nchi mbalimbali za dunia watu maelfu na maelfu wanakuta chakula katika meza yake. Na hii si mwisho wa hali hii, bali chakula hiki kitaenea duniani kote inshallah. Watu malaki na mamilioni watakula chakula katika meza ya Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vile vile mamilioni na mamilioni baada ya kumpokea Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam watazidi katika ucha Mungu pia. Leo tunaona kwamba wanajumuiya ambao wanafanya kazi duniani, jinsi wanayojitolea. Hii pia si mwisho wa hali hii, mbali katika hali hii pia nyongeza itapatikana, yani hali itaboreka zaidi. Basi mtu akifikiria nidhamu hii ya kupikia chakula langari ya Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na akizingatia mwanzo wa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kitu hiki kinatosha kwa ajili ya kuthibitisha ukweli wa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na bila shaka kitu hiki kinazidisha imani yetu, kinaongeza imani yetu sana. Na ikiwa sisi tunaweza kuona kwamba kwa ajili ya kuendesha nidhamu hii wanajumuiya wanatoa mali, hii pia ni kwa sababu ya ucha Mungu iliyopatikana kwa kujiunga na Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atujalie kila mmoja wetu kwamba awe na ucha Mungu wa hali ya juu. Hazuru anasema Hadhrat Muslim radhiyallahu ta'ala anhu, kwa kueleza sera mbalimbali za Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sifa mbalimbali za Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na jinsi anayoeleza na jinsi anayotoa matokeo yake baadaye, hii ni haswa yake ya Muslim. Mtu wa kawaida kwa kusikia tukio anaweza kusikia raha na kisha anaweza kusahau, lakini Hadhrat Muslim radhiyallahu ta'ala anhu anatoa matokeo yake mazuri, na kitu hiki kinazidisha imani yetu na tunapata maarifa zaidi. Kwa kueleza jinsi aliyokuwa akila Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Hadhrat Muslim radhiyallahu ta'ala anhu anasema kwamba Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akila chakula, mtu mwingine alikuwa hali kama yeye alikuwa akikata kipande cha chapati kidogo, kisha kabla ya kula kile kipande alikuwa akikata vipande vidogo vidogo vya kile kipande, na alikuwa akiendelea kusema subhanallah subhanallah kwa mdomo wake, kisha alikuwa akichukua kipande kadogo katika vipande vile na alikuwa akigusa mchuzi kidogo na akila. Na alikuwa akila hivi, na watu walikuwa kishangaa kukuona hivi, na watu wengine walikuwa wakifikiria kwamba yeye katika vipande vile anachagua vipande vilivyo halali, lakini nyuma yake ilikuwa shauku hii kwamba sisi tunakula chakula na dini ya Mwenyezi Mungu inasumbuliwa sana. Kipande, kila kipande kilikuwa haipiti vizuri katika ukoo, kwa sababu alikuwa
alisema subhanallah subhanallah, alikuwa akiomba msamaha kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwamba akula chakula wewe umetulazimisha kwamba tule chakula kwa ajili ya kuishi duniani. Pengine wakati dini inasumbuliwa, sisi hatuwezi kula chakula katika hali kwamba dini inasumbuliwa. Hadhi Muslimu anasema kwamba chakula alichokuwa kila sindama na salamu ilikuwa kidogo sana, na ilikuwa vita baina ya jazba na mawazo ya sindama na salamu yalikuwa yakipatikana kwa ajili ya kusaidia dini, na baina ya kanuni ya Mwenyezi Mungu iliyowekwa na Mwenyezi Mungu, yani kula chakula na vile vile mahitaji mengine ya maisha, ilikuwa vita ya baina ya vitu hivi viwili. Kula chakula ilikuwa alikuwa kila chakula kwa sababu ya kanuni ya Mwenyezi Mungu, lakini lengo lake hasa lilikuwa maendeleo ya dini. Basi Sayyidina Malaslatu Salam, mfano wake huu unatukumbusha kuhusu hii kwamba sisi tunapotumia neema za Mwenyezi Mungu tunatakiwa tumshukuru Mwenyezi Mungu na tumtukuze Mwenyezi Mungu. Pamoja na hii tusikie hali ya dini ilivyo, na kwa ajili yake hii tufanye juhudi kwamba namna gani tunaweza kufanya kazi ya kusambaza dini na kuimarisha dini, kisha jinsi aliyokuwa akila Sayyidina Malaslatu Wassalam, tunaelewa maana ya tasbihi sawa na aya ya Qur'ani tukufu isemayo yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ardhi, yani kilichomo ardhini na binguni kinamtukuza Mwenyezi Mungu. Hadhrat Muslimau radhiyallahu ta'ala anhu ametoa nukta hii, anaeleza kwamba Sayyidina Malaslatu Wassalam alipokuwa akila chakula kama ilivyoeleza hapo awali, alikuwa akila chapati moja tu, na alipokuwa akimaliza chakula vipande vidogo vidogo vya kula vilipatikana mbele yake. Na Sayyidina Malaslam alikuwa na tabia kwamba alikuwa akifanya vipande vidogo vidogo vya chapati, na alikuwa akila kipande kadogo kadogo, na vipande vingine alikuwa akiweka juu ya meza. Anasema haijulikani Sayyidina Malaslam kwa nini alikuwa akifanya hivi, lakini watu wengi walikuwa akisema kwamba Sayyidina Malaslam anatafuta kwamba katika vipande hivi ni kipande gani ambacho kinamtukuza Mwenyezi Mungu au kipande kingine haimfanyi tasbihi. Mimi sikumbuki kwamba Sayyidina Malaslam alisema hivi, lakini watu walikuwa akisema hivi. Basi Mwenyezi Mungu anasema kwamba yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ardh, yani kila kitu kinafanya tasbihi ya Mwenyezi Mungu. Kwa nini Mwenyezi Mungu anasema kwamba kilichomo ardhini na binguni kinamtukuza Mwenyezi Mungu ila hali sisi hatusikii tasbihi hii kwa masikio yetu? Na kitu ambacho haituwezi kusikia, haina haja kueleza habari yake, kwamba sisi hatusikii kwa haina haja kueleza habari yake. Kwa nini Mwenyezi Mungu ametuelezea habari yake? Je, katika Qur'an tukufu imeandikwa kwamba peponi mtu fulani, yani kama bana Abdurrashid, tangu miaka 10,000 amekaa pale? Kwa sababu jambo hili hailihusiki nasi wala hatupati faida ya maneno haya, ndio maana Mwenyezi Mungu hakueleza maneno haya kwa ajili yetu. Kisha Mwenyezi Mungu anasema yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ardh, kilichomo mbinguni na ardhini kinamtukuza Mwenyezi Mungu. Maana yake inaweza kuwa hii kwamba enyi watu, nyinyi musikie tasbihi hii. Sisi tunaposema mwezi umeandama, maana yake inakuwa hii kwamba watu waje na washuhudie mwezi umeandama. Na sisi tunaposema kwamba mtu fulani anaimba, maana yake ni hii kwamba njoni tuende na tusikie nyimbo. Vile vile Mwenyezi Mungu anaposema kwamba yusabbihu lillahi ma fis samawati wa ma fil ardhi, yani kilichomo mbinguni ardhini kinamtukuza Mwenyezi Mungu, maana yake ni hii kwamba nyinyi mushikie tasbihi hii. Basi imejulikana hii kwamba tasbihi hii ni aina hii ambayo tunaweza kusikia inakuwa ya chini na nyingine kuwa ya hali ya juu.
na wanasikia maneno haya wale ambao wanakuwa na masikio na macho, ndio maana waaminio wanaambiwa kwamba wanapoanza kula chakula waseme bismillahir rahmanir rahim, na anapomwaminio anapomaliza chakula aseme alhamdulillah, anapova mavazi au anapoona kitu kingine sawa na hali ile afanye tasbihi, kana kwamba muaminio akifanya tasbihi maana yake ni kwamba yeye anasadikisha tasbihi ya vitu hivi, tasbihi ya mavazi na chakula, na vile vile anasadikisha tasbihi ya vitu vingine. Wakati mtu anaposema bismillah wakati kula chakula, na akimaliza chakula anasema alhamdulillah, wakati kwa mavazi anasema alhamdulillah, anamkumbuka Mungu. Vitu hivi vyote ambavyo mtu anafanya mwenyewe, kwa hakika hii ndiyo ni tasbihi ambayo inakuwa upande wa vile vitu. Mtu kwa kuona vitu hivi anapomshukuru Mwenyezi Mungu, hii inakuwa tasbihi kwa upande wa vile vitu. Hadhrat Muslimu anasema ni wangapi ambao wanafuata amri hii, wanakula jioni na usiku, wanapita juu ya milima, wanaona, wanashuhudia mto, mito, wanaona miti, wanaona mimea, na wanaona ndege, wanaimba, lakini haileti athari yote juu ya mioyo yao kwa kuona hali hii yote. Je, kwa kuona hii mioyo yao pia inafanya tasbihi? Ikiwa wao hawafanyi tasbihi, hii maana yake ni kwamba wao hawakusikia tasbihi ya vitu hivi vyote. Lakini nyinyi mtasema kwamba sisi hatusikii tasbihi kwa masikio yetu, na waambieni kwamba sauti kadhaa haipiti katika masikio, bali inatoka kwa ndani ya mtu. Mtu anapoona kudra ya Mwenyezi Mungu anasema subhanallah. Tasbihi ya manadamu kwa hakika ni tasbihi ya vile vitu, na mtu anaeleza tasbihi ya vile vitu, kuna haja kuelewa nukta hii vizuri. Basi tunatakiwa tuwe na mwenendo wa kufanya tasbihi ya aina hii, bali ucha Mungu ni huu kwamba tuwe na mwenendo wa maisha yetu kama tufanye tasbihi ya aina hii katika maisha yetu. Katika zama hii Mwenyezi Mungu alimtuma Sayyidina Ali salatu wassalam kwa ajili ya kujibu shutuma za wale walioleta shutuma dhidi ya dini tukufu ya Islam. Kuhusiana na hii pia, kwa kueleza tukio moja, Hadhrat Muslim radhiyallahu ta'ala anhu anasema kwamba safari fulani Hadhrat Muslim alayhi salam alikuwa amekaa misikitini, Mkristo akaja pale na akasema, wewe unasema kwamba lugha ya Qur'ani tukufu ni mama wa lugha zote, ila hali Masmuluk ameandika kwamba lugha ambayo ilikuwa mama wa lugha inakuwa fupi sana, kisha polepole pole watu wanaeneza lugha ile. Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, sisi hatukubali formula hii ya Masmuluk kwamba mama wa lugha inakuwa fupi sana, lakini ikiwa unasema hivi kwa kumaliza mjadala, tunakubali formula hii, kanuni hii, na tunaangalia lugha ya Kiarabu kwamba je inakuwa sawa na kanuni hii au la. Yule Mkristo alisema hii pia kwamba lugha ya Kiingereza dhidi ya lugha ya Kiarabu ni nzuri sana. Sayyidina Ali salatu wasallam alikuwa hajui lugha ya Kiingereza, lakini alimwambia, sawa, wewe niambie maji yangu utasema vipi? Akasema my water. Sina melasema akasema kwamba katika lugha ya Kiarabu hii inaitwa mai tu. Na kwa kusema hii mai maana yake ina ile weka. Sasa wewe niambie my water ni fupi au mai ni fupi? Sina melasema alikuwa hajui lugha ya Kiingereza, lakini Mwenyezi Mungu aliendesha katika ulimi wake maneno ambayo yule Mkristo alikamatwa na alifedheheka, na akasema kwamba basi hii inaonyesha kwamba lugha ya Kiarabu ni fupi zaidi. Hii ndiyo ni hali ya Qur'ani tukufu. Mwenyezi Mungu anamwahidi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba atamsalimisha katika mashambulio ya maadui, yani ataendelea kuleta watu ambao watakaosoma Qur'ani tukufu na watapenda Qur'ani tukufu kweli kweli.
na wataeleza tafsiri yake vizuri, watajibu mashambulio ya maadui kiasi hiki kwamba wao maadui hawataweza kusema neno. Vile vile ndani ya Qur'ani tukufu Mwenyezi Mungu ameweka athari kwamba mtu akileta shutuma yoyote, jibu lake linapatikana ndani ya Qur'ani tukufu. Hadhrat Muslim Ahmad anasema kwamba Sayyid Ahmad Khan katika wakati wake alijibu mashutuma za Wakristo, kisha baadaye Mwenyezi Mungu alimleta Sayyid Ahmad alayhi wasallam ambaye kwa muda mrefu alisimama dhidi ya maadui, kiasi kwamba wakati alipofariki maadui pia walikiri kwamba Sayyid Ahmad alayhi wasallam amelinda dini tukufu ya Islam, kiasi kwamba kabla yake hakuna mtu yeyote aliyelinda dini tukufu ya Islam kama yeye. Wallahu yasimuka minan nas. Hii ilikuwa muujiza ya wallahu yasimuka minan nas. Mwenyezi Mungu alimwahidi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye lazima atamsalimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati ndui aliposhika upanga. Mwenyezi Mungu alivunja upanga wake na upanga wa ndui ulivunjika, na wakati ndui aliposhambulia kwa kutumia historia, Mwenyezi Mungu alileta Waislamu ambao walifanya utafiti katika vitabu vya historia na walitoa majibu ya shutuma ya maadui, na kwa kufungua historia ya wazee wao walithibitisha kwamba shutuma wanaoleta dini dhidi ya Islam ina shutuma zile zinakuwa dhidi ya dini yao pia. Na sehemu ilikuwa kuhusu Qur'an tukufu na hadithi. Mtume Sayyid Ahmad alayhi wasallam alisafisha sehemu hii, yani alitoa majibu ya shutuma zilizoletwa dhidi ya vitu hivi vyote. Azura anasema kwamba siku hizi pia maadui wanaleta shutuma dhidi ya Islam kwa kutumia vitabu vya Sayyid Ahmad alayhi, tunaweza kutoa majibu yake. Tunatakiwa tuzingatie jambo hili. Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kusaidia dini yake anaonyesha nishani pia, na vile vile anafundisha hoja na dalili. Watu wengine ambao wanakuwa na shauku ya elimu, Mwenyezi Mungu anafungua vifua vyao, na wanapatikana wengine ambao kwa sababu ya kuwa na elimu ndogo wanakuwa na shauku ya kuonyesha kwamba wao ni maulama, na kwa hivyo wanasema maneno ambayo hayatakiwi yasemwe. Na kwa sababu hii watu wana maadui wanafanya dhihaka. Hadhrat Muslim Ahmad anasema kwamba watu wanaingiza mambo ya bid'a katika dini, na wao hawahisi kwamba jambo hili ni jambo la fedheha. Wakati wa Sayyid Ahmad alayhi wasallam kulikuwa mtu mmoja alikuwa mwenyeji wa Batala, baadaye akajiunga na jumuiya. Alikuwa mwanajumuiya mzuri sana. Baadaye Sayyid Ahmad alayhi wasallam alieleza jambo hili kwamba lugha ya Kiarabu ni mama wa lugha zote, yani lugha zote zilitoka kutoka katika lugha ya Kiarabu. Huyu bana ambaye alijiunga na jumuiya hii akashika swala hili, lakini alikuwa hajui sana kuhusu lugha ya Kiarabu. Yeye alisema kwamba sisi tunaweza kueleza kila neno limetoka katika lugha ya Kiarabu, na akaanza kufanya juhudi kuhusu hii. Hadhrat Masih Maud alislam alikuwa anajua lugha ya Kiarabu, alikuwa anajua sarfu nahav, na vile vile alikuwa mahiri wa lugha. Yoyote alikuwa akieleza, alikuwa akieleza kwa kutegemea elimu. Wakati Sayyid Ahmad alislam aliposema kwamba mambo yote yanapatikana ndani ya Qur'ani tukufu, alikuwa mradi wake ilikuwa sihi kwamba ndani ya Qur'ani tukufu imeandikwa kwamba kazi ya ufundi wa mbao inafanyika namna gani, au ndani ya Qur'ani tukufu imeandikwa kwamba kilimo kinafanywa namna gani. Aliposema kwamba mambo yote yanapatikana ndani ya Qur'ani tukufu, maana yake ni kwamba mambo yote yanayolazimika kwa ajili ya dini yanapatikana ndani ya Qur'an tukufu. Lakini yule bana akadhani kwamba kila kitu kinapatikana ndani ya Qur'an tukufu. Kwa hiyo mtu mmoja akamwambia kwamba yeye alipoanza kupiga kelele, ila alipoanza kukaa hapa na pale na kueleza kwamba mambo yote yanapatikana ndani ya Qur'an tukufu, mtu mmoja akamwambia, ikiwa ni hivi basi niambie kiazi na pilipili haikuelezwa ndani ya Qur'an tukufu.
Na huyu bana alisema kwamba lo naval marjan, maneno ambayo yameandikwa ndani ya Qur'an tukufu, maana yake ni kiazi na pilipili. Basi al-Muslimat anasema kwamba upande moja kuna giza tororo kiasi hiki kwamba watu wanasema kwamba maneno ya mafukaha hayabadiliki sawa na Qur'an tukufu, na kiongozi aliamua basi ni uamuzi wa mwisho, hatuwezi kubadilisha. Lakini upande mwingine watu wanafanya mabadiliko na wanafanya mambo ya ufedhuli. Hazuru anasema, na nimekumbuka kitu kimoja, jambo tukio moja katika Faisalabad 1974, Sheikh mmoja alikuwa anaeleza tafsiri ya kul huwallahu ahad, akasema kwamba kul huwallahu ahad imeandikwa ndani ya Qur'an tukufu, basi inathibitisha kwamba wanajumuiya ni makafiri. Al-Muradi Hazrat Muslim radhiyallahu ta'ala anhu anasema kwamba watu wa aina hii wanapita kiasi pande zote, na wao hawafuati kanuni na sheria. Al-Muradi, njia sahihi ni ile ambayo ni ya wasitani. Manadamu wanatakiwa awe tayari kwa ajili ya kukubali mabadiliko, lakini kuleta mabadiliko ni kazi ya Mwenyezi Mungu, na wakati wote akitaka analeta mabadiliko. Wakati Mwenyezi Mungu anataka kuleta mabadiliko, dunia haiwezi kumzuia katika hii. Kisha watu wengine wanakuwa na fikira ambayo si sahihi kuhusu hii. Sayyidina Hazrat Muslim radhiyallahu ta'ala anhu anasema kwamba wakati wa Sayyidina Muhammad alayhi salatu wasalam, mtu mmoja alikuja Qadian akasema, ikiwa Mirza Saheb anaambiwa kwamba yeye ni Ibrahim, ni Nuh, Musa, Isa, Muhammad sallallahu alayhi wasallam, basi Mwenyezi Mungu ananiambia mimi pia kwamba mimi pia ni Muhammad. Watu wakajaribu kumwelewesha, lakini yeye akasema kwamba mimi nasikia sauti ya Mwenyezi Mungu, Mungu mwenyewe ananiambia kwamba mimi ni Muhammad, kwa hiyo hoja zenu haileti athari yote juu yangu. Watu walipochoka kwa kumwelewesha, wao wakadhani kwamba ni vizuri kwamba huyu apeleke kwa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wakamwomba Hadhrat Khalifatul Masihul Awwal radhiyallahu ta'ala anhu kwamba yeye muombe Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam nafasi ya kukuonana na huyu bana. Hadhrat Khalifa Awwal akamwelezea Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Muhammad akasema sawa, mwite huyu mtu. Kwa hiyo mtu akaletwa mbele ya Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasema Mwenyezi Mungu ananiambia kila wakati kwamba wewe ni Muhammad. Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema Mwenyezi Mungu haniambii kila wakati kwamba mimi ni Ibrahim au mimi ni Musa au Isa, lakini wakati anaponiita kwa jina la Isa, basi ananipatia sifa za Isa, na wakati anaponiita Musa ananipatia nishani na miujiza za Musa. Ikiwa Mwenyezi Mungu anakuambia kila wakati kwamba wewe ni Muhammad, basi je, Mwenyezi Mungu anakupatia maarifa na elimu ya Qur'ani tukufu pia? Akasema hapana, Mwenyezi Mungu hanipatii kitu chochote. Sayyidina Muhammad alisema, akasema kwamba angalie, hii ni tofauti baina ya mkweli na mwongo. Mtu akimkaribisha mgeni kwa kweli kweli, lazima anampatie chakula, lakini kama mtu anamtania mtu, yeye atamuita yule mtu na atampatia vyombo bila chakula, na kisha anasema huyu hii ni pilau na hii ni tamu tamu. Lakini Mwenyezi Mungu hafanyi dhihaka ya aina hii, bali ni shetani ambaye anafanya dhihaka ya aina hii. Ikiwa wewe unaambiwa Muhammad, lazima katika hali hii, ikiwa hupewi maarifa ya Qur'an tukufu, yule anayekuita Muhammad yeye ni shetani, si Mwenyezi Mungu. Ikiwa Mwenyezi Mungu anasema kitu chochote sawa na kauli yake, anaweka kitu mbele ya mwanadamu. Ikiwa kitu haiwekwi mbele yako, Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, ikiwa kitu chochote haikuwekwa mbele yako, basi ujue kwamba yule anayekuita Muhammad ni shetani, si Mwenyezi Mungu.
kwa hakika ni kweli kwamba Mwenyezi Mungu analeta mabadiliko, basi wale watu kwa sababu ya ndoto kadhaa wanapata mawazo mabaya, wanaanza kudai madai makubwa makubwa. Wale watu kwa hakika wanakuwa chini ya athari ya shetani. Mwenyezi Mungu akimpatia mtu yeyote kitu chochote, anaonyesha athari yake na mwanga wake, na anaonyesha msaada wake pia, na nishani zinapatikana, na kitendo na msaada Mwenyezi Mungu unafanya kazi pamoja naye. Hii ndiyo tulishuhudia pamoja na Sayyidina na salatu wasalam, na hii ndiyo ilikuwa sawa na hii bishara iliyotolewa kuhusu Hadhrat Muslim radhiyallahu ta'ala anhu, na bishara ile ilitimia. Na hii pia ilikuwa alitoa bishara ya kuimarika jumuiya. Tuliona ushahidi wa Mwenyezi Mungu kwamba jumuiya iliimarika. Mwenyezi Mungu ajalie kila mwana jumuiya imani yake na yakini yake imarike sana. Baada ya swala nitaswalisha jeneza moja ghaibu, ni ya Bi Sahibzadi Amatul Bari Sahiba, tarehe 31 wa August na usiku katikati ya tarehe mosi ya September, katika umri ya miaka 87 alifariki. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Bi Amatul Bari Begum Sahiba alikuwa mjukuu wa Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasalam. Alikuwa binti wa Mirza Sharif Ahmad Sahib, na alikuwa mjukuu wa Nawab Muhammad Ali Khan Sahib, na alikuwa mkwe wa Nawab Hamdul Hafiz Begum Sahiba. Mume wake alikuwa Abbas Ahmad Khan Sahib. Huyu alikuwa anti yangu pia. Tarehe 17 August 1928 alizaliwa katika Kadian. 1944 tarehe 29 ya December, wakati alipoolewa na Mia Abbas Ahmad Khan Sahib, wakati ule Hadhrat Khalifatul Masih Sani Khalifa wa pili, siku ya Ijumaa kabla ya hutuba ya Ijumaa alitangaza ndoa kadhaa. Alisema kwamba leo mimi nitatangaza ndoa kadhaa, na nimeshawahi kusema mara chungu mzima kwamba kwa muda fulani nitatangaza ndoa za wale tu ambao ni family, watu wa familia yangu, au wao wana uhusiano nami kama familia ambao wametoa wakfu maisha yao kwa ajili ya dini. Zaidi ya hawa, mimi nitatangaza ndoa ya wale ambao wataleta ombi lao wakati nitakapotangaza ndoa za watu wa aina hii. Pamoja na ndoa za hawa, mimi nitatangaza ndoa za wale watakaoleta ombi. Alisema leo nitatangaza ndoa ya Mia Abbas Ahmad Khan Sahib, ambaye ni mtoto wa Mia Abdullah Khan Sahib, na msichana ni mpwa wangu, na vilevile msichana pia ni mpwa wangu. Kisha alieleza kuhusu wakfu ya maisha, na alitaja jina la Hadhrat Muslim Hadhrat Khalifa Salis, na alitaja vijana ambao walitoa wakfu maisha yao, na alitaja jina lake pia. Kisha anasema kwamba Hadhrat Masih Maud alayhi salatu wasalam miaka 60 ya 70 iliyopita aliandika ufunuo moja kwamba tara nasran baida. Na sisi kwa fadhila za Mwenyezi Mungu tunaona nishani hii inatimia hivi kwamba siku hadi siku nishani hii azma yake inaendelea kuongezeka. Nishani zingine zinakuwa za aina hii kwamba wakati zinapochapwa, zinapotangazwa, zinakuwa kubwa sana, na azma yao inakuwa kubwa sana, lakini sawa na muda na sawa na wakati azma ya nishani ile inaendelea kupungua. Lakini baadhi nishani wakati zinapochapwa, zinapotangazwa, mwanzoni zinakuwa ndogo, lakini pamoja na wakati zinaendelea kuwa kubwa. Kadiri zama inaendelea kupita, adhma yao inaendelea kuzidi. Sayyidina Ahmad alayhi salam alipopata ufunuo huu tara naslan baida, wakati ule Sayyidina Ahmad alayhi salam alikuwa na watoto wawili tu. Baadaye kwa fadhila za Mwenyezi Mungu Sayyidina Ahmad alayhi salam alijaliwa na watoto wengine na mabinti wengine.
na Mwenyezi Mungu aliwapanua, na sasa kizazi chao kinaoa sawa na ufunuo huu tara nasr baida. Anasema kizazi kinapatikana duniani, mtu mwenye shutuma anaweza kusema kwamba hii ni nishani ya aina gani, kwa sababu kizazi kinapatikana duniani na kinaendelea kwa muda mrefu. Lakini swali ni kwamba kuna kizazi cha watu wangapi ambao wanajinasibisha kwa mtu na wanakuwa na fahari kwa sababu ya kujinasibisha kwa mtu. Kuna kizazi au watoto wakiulizwa majina ya babu yao hawajui, lakini ufunuo huu wa tarana sana baida inaonyesha kwamba kizazi cha Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam kitaendelea kujinasibisha kwake, na watu watasema kwamba kizazi hiki cha Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam sawa na bishara ya Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni dalili ya ukweli wake. Basi tarana sana baida si bishara hii tu kwamba kizazi kitapatikana kwa wingi, bali bishara hii inaonyesha azma ya Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba daraja yake ni kubwa kiasi hiki kwamba kizazi chake haikikubali kwamba kisinasibishwe naye, yani kila wakati watataka wanasibishwe naye, na wataona kwamba wakijinasibishwa kwake watakuwa na heshima sana. Basi hakuna shaka ndani ya bishara hii kwamba kizazi cha Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam kitakuwa kwa wingi na kitaendelea kuzidi, hata wao wakiwa wakubwa kiasi gani wale watoto, hata kama wao wakiwa wafalme. Hata katika hali hii pia wataona fahari kwa kujinasibishwa kwa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi tarana sana baidan, maana yake ni hii kwamba Mwenyezi Mungu anamwambia Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba kizazi chako haita kuacha wala hawata sahau babu yao. Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kueleza maana ya ufunuo huu anasema kwamba siku moja ya huzuni na harusi nne, bila shaka maana yake ni kwamba katika familia yake watu kadhaa watakufa kama ni sunna ya Mwenyezi Mungu, lakini kizazi chake haitakipungua bali kitaendelea kuongezeka. Akifa mmoja, wanne watazaliwa. Ikiwa mtu mmoja akifa, wanne wakizaliwa, lazima katika hali kizazi kile kitaendelea kuongezeka. Basi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni kizazi cha Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nishani ya daraja kubwa ya Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kizazi kitaona fahari kwa kujinasibisha kwake. Wakati kizazi kile kitakapoona fahari ya kujinasibisha kwake, maana yake ingine ni hii kwamba kizazi kinakubali ubora wa babu yao, na dunia inakubali shani kubwa na daraja kubwa ya yake. Hazuru anasema nimeeleza maelezo haya kwa sababu jambo hili linatia jukumu kubwa sana juu ya watoto wa kizazi cha Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba waelewe majukumu yao na wazingatie maneno haya Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama kwa kujinasibisha mimi msinifedheheshe. Basi kuwa kizazi si kitu chenye sifa, bali kufuata mafundisho yake na kwa kujinasibisha kwake kuboresha na kuongeza heshima na daraja yake ni jukumu la kizazi hiki. Mwenyezi Mungu ajalie kizazi hiki kiendelee kufanya hivi. Mwenyezi Mungu atujalie sisi pia tufanye hivi. Huyu marehemu alisafiri pamoja na Ahmadan wakati nchi ya Pakistan ilipopatikana, na katika basi ile wakina mama wengine wa familia Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia walikuwa nasafiri. Kisha baada ya kufika Lahore aliishi Ratanbag, ambapo Hazrat Muslim radhiyallahu ta'ala anhu aliishi, na baadaye pia aliishi maisha yote katika Lahore. Sifa yake kubwa sana ilikuwa hii kwamba alikuwa anawasaidia wanyonge na alikuwa akiwaheshimu wageni. Nyumba yake ilikuwa ikijaa kwa wageni, awe mgeni wa aina yote, hata kama ni jamaa yake, ni rafiki au mtu si katika jamaa yake au rafiki yake, ni maskini, ni mnyonge,
ye alikuwa akimpatia ukarimu kwa moyo sana. Hii ilikuwa sifa yake kubwa sana, na alikuwa akiwaheshimu vizuri. Vile vile alikuwa na marafiki wengi na nje ya familia yake. Alijenga uhusiano mzuri na wanajumuiya yoyote alikutana naye, alikuwa rafiki yake, na alitendea vizuri jamaa zake wa Malir Kotla. Vile vile wageni wengine walikuwa wakija kwa muda, na wageni wengine walikuwa wakija pale walipo, hasusan vijana wa familia yake walipokuwa wakisoma katika Lahore, walikuwa wakiishi nyumbani kwake. Yeye alikuwa akiwapatia ukarimu kwa moyo na kufuraha, na kuliko hakuna wakati mgeni akija, wakati wote ukarimu ulikuwa tayari, alikuwa akipata chakula tayari wakati wote akija pale mgeni. Vile vile alikuwa anajua matukio mengi ya Muslima radhiallahu ta'ala anhu, alikuwa akiwaelezea jamaa zake. Mwenyezi Mungu alimpatia mali na alitumia mali hii kwa ajili ya kuwasaidia watu maskini. Aliwasomesha watoto wengi sana. Alilipa gharama ya masomo yao, na alikuwa akiwasaidia watu katika harusi yao. Na baada ya kufariki mume wake Mia Abbas Saheb, kwa kupitia Nizara Talim alianzisha wazifa msaada kwa ajili ya wanafunzi. Tangu muda fulani alianguka na mguu wake ulivunjika, na kwa sababu ya hii alifanyiwa upasuaji 2-3, na alikuwa na maumivu sana, lakini kwa subra sana alikubali shida hii. Tarehe 31 wa August na tarehe mosi wa September alipata mshtuko wa moyo na alifariki. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yeye alikuwa akitoa michango sana, hisa jayadad na hisa amad alilipa katika maisha yake. Tangu 1958 mpaka 94 alitoa huduma zake katika idara ya Lajna Emaila. Aliwahi kuwa secretary, aliwahi kuwa general secretary pia wa Lajna wa Lahore. Kama nilivyosema, alikuwa akiwajali sana kuhusu maskini na wanyonge, na alikuwa akishiriki katika huzuni yao. Mimi nilimuona kwamba yeye alikuwa akishiriki katika huzuni ya wengine, kama ni jamaa yake, kama ni mtu wa familia yake. Ikiwa mtu amesema neno ambalo yeye amependa, alikuwa akimpatia ujira. Mnir Hyderabadi sahib anasema kwamba 1989 alipoenda Kadian kwa ajili ya kushiriki jasa salana, Mnir Hyderabadi sahib alipata nafasi ya kumhudumia. Yeye alimpatia kipande cha kilemba cha sinama la salatu wassalam. Watu walikuwa wameshuhudia mwaka huu kwamba wakati wa bayat nilivaa koti ya rangi tofauti. Ilikuwa si rangi ya kijani, ilikuwa rangi tofauti. Koti hii pia yeye alinipatia. Hii ilikuwa koti ya Sayyidina Ali salatu wasalam. Hazmi za Sharifa Masaba alipewa koti hii, baadaye yeye alipata koti hii, amenitumia na akasema, hii nakupatia mimi wewe. Vile vile sifa yake nyingine ilikuwa hii kwamba alikuwa na uhusiano mzuri na uhalifa, alikuwa akiheshimu sana uhalifa. Alikuwa akinipigia simu mara kwa mara, na alikuwa akitaka azungumze nami,
na alikuwa na fikira hii kwamba watoto wake pia wawe wenye kufanya mema na wawe kitu kimoja. Mwenyezi Mungu ajalie kwamba kizazi chake kiendelee kuendeleza mema yake na waweze kuishi vizuri pamoja. Mwenyezi Mungu aiweke roho ya marehemu mahala pema na amgofirie. Kama nilivyosema, baada ya swala nitaswalisha jeneza yake ghaibu inshallah. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله ونشهد ان محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل واللسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وَادْعُوهُ يَسْتَجِبْ لَكُمْ وَلَذِكْرُ اللَّهِ أَكْبَرُ